Buona Yeshua su fuerza. Buona Yeshua su fuerza. Buona Yeshua su fuerza. Pointi tatu tunataka niweke kwako. Namba moja. Usimtengeneze Yesu majibu. Usimtengeneze Yesu majibu. Wako watu hapa wakiingia kwenye maombi yao, huwa wanamtengenezea Yesu majibu kwamba atajibu kwa njia hii, kwamba lazima nipitie kwa njia hii, lazima mfanye kwa babangu mzazi. Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anabaki kuwa Mungu siku zote kwenye maisha yako. Muache kama alivyo, acha kumfungia kwenye boksi. Muache Yesu afanye kwa njia zake anazoweza, anazojua, anazopenda kufanya, ili ajitukuze kwa kupitia wewe. Acha kumtengenezea majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kutoka kwako na baraka zako. Wa
yule kiyote alikuwepo pale akitegemea kwamba wanadamu watamsaidia. Unajua kile nilikwambia, huyu kiwete alikuwa hawezi kutembea, lakini tujiulize swali, alitokaje nyumbani mpaka kufika kwenye kile kisima pale? Alitokaje nyumbani? Hawezi kutembea. Kwa taarifa yangu, kuna watu walimbeba wakafika naye mpaka kwenye kisima pale, alafu akamweka. Haleluya, wakasubiri siku ya kwanza. Haleluya, wakakuta foleni ni kubwa. Siku ya pili, siku ya tatu, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, mwezi. Wakasema sasa, bwana, shughuli zetu zinalala, najua hivi, hebu twende zetu bwana, twende tukaendelee, maisha yanaendelea. Wakaondoka, wakamwacha pale pale. Mgonjwa akasema okay, najua ya kwamba yuko tu mwanadamu hapa atakayenihurumia, ambaye hata angalau akasogeza na mguu wake kidogo, akanisukuma na mimi nikaingia kwenye kisima. Mambo yakawa mazuri, kasubiria hakuna kitu. Sasa swali langu moja tu zuri hivi, kuna wengine walikuwa wanaingia kwenye kile kisima alafu wanapona. Sasa wakiingia wakapona, walipokuwa wanatoka wakiwa wazimu, hawamuoni yule kiwete pale, hawamuoni yule kiwete ili wamsaidie naye aingie huko, mambo yakae sawa. Wewe kiwete uko sawa, wewe kipofu uko sawa, maji yamechukuliwa, umeingia tu umepona. Na wewe ni shahidi mwenyewe kwamba huyo bwana miaka 38 hawezi yupo, unashindwa kwenda kumchukua na wewe sasa umsukumize na yeye apone. Kiokee jirani yako, mwambie binadamu siku zote wa binafsi. Anachukua rushwa, anaenda, anampatia, yeye anamlazimisha.
Mambo. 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 Sikiliza. Aliyekuweka duniani pasipo na nani. Askofu Mike Oragi. Wala kuelewa. Wala nini toka nini ulizaliwa nini umetokea wapi baba yako nani? Hajui. Sina msaada na wala sina jibu la maisha yako. Jibu la maisha yako liko kwa Yesu. Yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ndiye ana mamani yako. Yeye ndiye anajua maisha yako yameanzia wapi. Yanakwenda kuishia wapi. Huyo ndiye anastahili heshima. Huyo ndiye anastahili nafasi ambayo unampa mwanadamu. Badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Baba Askofu atataka kunisaidia. Askofu mtumishi wa Mungu nataka kunisaidia. Na sisi tutakusaidia. Kwa sababu msaada wangu mimi bila ya Yesu kusema ndio hautakusaidia. Utapewa hata 1,000,000 lakini siku mbili tatu ile imeyeyuka na hata shetani amebaki. Kwa sababu mwanadamu. Lakini Mungu akifanya. Hallelujah. Hata ukipoa 200 Please.
usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Bwana hajakuleta hapo bahati mbaya. Hakukuleta hapo bahati mbaya. Amekuleta hapo makusudi. Haleluya. Hey, sioni siku ya leo kama ni siku ya kawaida. Ninaiona siku ya leo ya mtu fulani kubadilishiwa maisha yake. Asubuhi na mchana wale nimeapo
toka ndani moyo wako kukiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Sasa ninatubu, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Damu ya mwanao Yesu Kristo initakase na kunihesabia haki, na sasa ninakupokea kwa upya kabisa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri mimi sasa nimeokoka. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunihesabia haki kwa damu ya kuthamani. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Unaweza ukaketi kwa kiti chako.